mradi ambao umeanza wa kina mama wa huku, wameteuliwa kina mama ambao karibuni ni 6 kushirikia mradi huo. Walipokaa wakatafakari, wakaona lazima tupate msaidizi. Kwa hiyo wakaamua mimi niwe mlezi wao wa kikundi chao cha mradi wa kuku. Na mimi nimefarajika kwa vile tayari haya mambo na uzoefu nayo na kila kitu tunakwenda sambamba. Kuanzia tulipowapokea mpaka katika kuwalea kuku wenyewe. Na tunakwenda vizuri na nashukuru kwamba amenikinai na mimi nimewakinai katika harakati zetu. Tunashirikiana katika kila hali, chakula, kuangili, kuyatilia maji na huduma nyingine zinazohitajwa kuku wenyewe.